Wacha nitoe yenye ulitaka nitoe. Unaiona? Yes, you wanted that one gone. Wacha nitoe, weka kwangu hapa mguu. Usiweke mkono. Ah, kilea. Wamekupaka dawa wezi sikia uchungu kilea. Nitakunyanganya sweet. Tena walikuwa kupea sweet nyingine nimekataza. Mbona kumetoa? Ooh, big one. Leta tuwe tu pole pole. Cha tupe huku huku. Ona. Mkutupe. Ah, kilea ukisumbua hivyo sasa tutakosana. Ebu ita ule polisi ya kuja. Ii. Nana si uchungu. Hii siwezi toa mtoto wangu dudu uchungu. Ana kile yao naendea moto hakunako uchungu hapo. Yenye unasikia. Pete to polisi. Ya kunyang'anya viatu. Usiite polisi hapa. Polisi akikuja tutamchapa na hii uchafu kwa macho. Ya manyende hii. Unataka mtoto wangu ashikwe aende kulima huko.